Corvilla Calodo. He's the most beautiful guy in the village. This person, very, very beautiful. Basi tunataka kukata keki tafadhali. Nataka tukate keki. Alafu tukishakata keki. Bana na dia shule. Wanaona. Haya. Hii keki tunakata ya John. Yes. Ya John kuja tukate keki. Ojulo tafadhali conduct the wakati wanakuja wacha tupate MC wa nyumba atangaze program. Yes. Sawa. All right, ladies and gentlemen, yes. In the meantime, watu wa Manchester United poleni sana. Kama umekaa karibu na fan wa Manchester United tafadhali mnunulie pombe, muhag, kwa sababu kitu wanapitia ni ngumu sana. Chick, yes. My name is Felix Omondi, this is your resident MC hapa. So this coming Sunday tutakuwa na Prince Inda ndani ya nyumba. Si. And of course each and every Friday tuko na Rumba Japani na nini ngine hapa ndio tunafanya birthdays, tunafanya baby shower. Kama uko na baby shower unaleta Benedict, tunakupiga picha bure. Na una lele kamera na unapigwa picha bure na unapewa na tunakupatia venue bure. Sawa sawa, karibuni sana Benelux Lounge. Doge kama thank you very much. Felix osela ndege na osangire kurukao ku exit gani ne hilo kwa hapo sana. Hapo sana ya kalowe ya kosa bika monday. Ya kalowe ya kalowe market ni monday. Ya kalowe. Yes. Wada timo kama wani kike kareyo wani kike kumara jaber. In fact na koni tan tualuf today kike kareyo wani kike kareyo koro wada ni modonga da da kana kama modonga ni sandoge achil ni team wabu donga do banae isha abichi kai bas mana achil ni team wadi kwa wate mdia wate mdia after he ayo jupia no ni wana nona kwenye wani labo tune kasi tune kasi mama aya wapi bwana yako madam? Elena Maragi Batrei. Elena Maragi Batrei. Ai ara Lord B. Lord Pele Batrei. Lord Pele Batrei. Aya kabla Jakalao hajakuja kuna mtu ana complain Jakalao akikuwa husband for high. Ah kosa. Inua mikono. Ah kosa. Yes. Wado roma mati mboga ya 30 pemaricho. Jakalao ni Jakalao ni Lord Pele. Jakalao ni kai mti mboga ya 30 pemaricho na Lord Pele. Ni wala nana kwenye kosa mbona ni wala. What is that? What is that? What is that? Aya, turn the cousin. We're bonding. What is that? And you want to know when you want to love, when you want to know. Sure. I'm a body, go, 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 go. Turn the cousin, turn the cousin. Turn the cousin. Happy birthday to you.
The next cake, no one knew what the cake can do. Ladies and gentlemen, please stop it. Yes. Release video, Marika Wono. Yes. Koro EBA, YouTube, Kataka Sentai, please stop it. My man, happy birthday to you. Okay. Koro, Sama wanga doke gini, aparo ni yako kiuwe yo. Chunya kwa wani mwono mwere yotube. Kwa hivyo yotube ni tiye kata, yata kere ni tiye mpudo vipa. Toby, I'm the manager of the party. What are your artists, man? My chief, the finale. Artists, man, my chief. Mama, no, take my one of my days. Yes. People here can move work. Yes. Take my job, go be hero. What do I got to give me? What do I want to connect to this? Yeah,
Aya sawa tafadhali wanakuja, wanakuja, wanakuja. Yes. Aya sabaji bilo nowe. Sabo kuja nowe. Mwende. Swaba cha. Cha. Niweke na hatima kama Yo,
Yes. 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 Yes